Tarehe 17 Januari mwaka huu ni siku itakayosalia kumbukumbu kwa familia Njuguna. Siku hiyo binti yao wa umri wa miaka 22 Margaret Njeri aliondoka nyumbani katika eneo la Mpeketoni kwa shughuli ya urembo wa nywele. Na alipokuwa akirejea nyumbani akiwa kwenye bodaboda, Njeri alijeruhiwa. Hii ni baada ya afisa kutoka kituo cha polisi cha Mpeketoni kujaribu kumsimamisha bodaboda aliyeabiri Njeri. Lakini mtu huyo alipokataa kusimama, afisa huyo alimrushia bunduki. Mwendeshaji hakugongwa na bunduki, lakini abiria wake Njeri aligongwa na bunduki, hali iliyomsababisha kuanguka barabarani. Naomba kumuona mhusika. Maana licha ya kushitakiwa, hata mimi ningependa tuonane na yeye, tuongee. Singetaka kuambiwa maneno ambayo ya mtu sijaona. I want to see. Kisha Njeri alilazwa katika hospitali ya Pandi ya mjini Mombasa katika chumba cha watu walio mahututi. Hiyo jana Njeri alitarajiwa kufanyiwa upasuaji wa nne kichwani. Familia ambayo imempoteza mwanao sasa inakabiliwa na gharama kubwa ya matibabu ambayo ni shilingi milioni 2. Semeshe Babuso, NTV.